2013 sisi kama Wakisii tulipigia Raila Odinga 70% na tukapatia Uhuru Kenyatta 30%. 2017 Mheshimiwa William Ruto akakuja Kisii, akakampu Kisii. Uhuru Kenyatta hakuja Kisii, akageuza tukapigi, hata mimi nikaokoka, nikatoka ODM nikaingia hapa kwingine. Akafanya tukapigia Uhuru Kenyatta 70% na Raila Odinga 30%. Na akafanya katika viti 13 za Kisii hakuna hata moja ilienda ODM. Yule mtu ambaye ameshikilia nyinyi wakati nyinyi mnahitaji mtu, mkumbuke yeye wakati yeye pia yeye anahitaji kushikiliwa. Na huyo mtu ni nani? Na huyo mtu ni nani? Hata kule kwetu tunasema Ruto. Hebu nionyeshe mikono ya William Ruto. Asanteni sana.